mkataa. Sisi kule mkatutupia, sisi tukabebana na yule mtu. Na nataka niwaambie, Junet hakukosea. Kwa uchache ule ambao yule mzee wa kitanda hili sisi tulisimama na yeye. Na tukampigia to the man. The coast. Kile kitu alichofanya, alituonesha vile alivyo. Badala ya kuwachukua wale watu ambao wako kule Kilifi na coast, awaweke ama wapatie nomination, alitufungashia watu kutoka kule tunakuambiwa serikali itakuwa ya huko. Na wakaletwa katika bunge ama county assembly ya Kilifi. Na si watu wa Nyanza wenye alileta tu. Ni watu relatives wake na ni watu family members kuja kufanya legislation ya watu wa Kilifi kutoka kule tulikuambiwa na Junet. Sasa that's Raila Odinga ama mzee wa kitandawili for you. Sasa kama tutakuwa sisi hatutasikia chenye Junet ametuambia, sisi watu wa Kilifi na hasa sisi watu wa Kilifi County tunataka kuambia, mimi Aisha na wale wengine, sisi tuna ushuhuda. Watu wa mlima, watu wa Kenya, tunawaambia tunataka kiongozi na tunamuombea naibu wa rais, kwa sababu yeye ni Mkenya halisi, mzalendo halisi, ambaye ako tayari kuleta taifa zima pamoja. Na hata hiyo Nyanza inayozungumzwa itakuwa ndani ya serikali ya UDA. Na mimi nataka nimalizie nikisema hivi. Raila Odinga asiwadanganye kwamba anapanda mlima. Hiyo ni biashara ngumu sana. Kama kupanda kwa jukwaa paka akuwe supported, mlima ataupanda aje? Ataweza kupanda mlima? Hebu angalia ovleti akiwa anaenda kwa jukwaa, lazima ashikwe huku na huku. Atapanda mlima kweli? Wa mlima bana, tuko hapa ni UDA kwenda mbele. Asanteni sana. Asante governor wa Kilifi. Pia tuko na governor mheshimiwa Paris Tobiko. Karibu sana huku kwetu Kajiado. Tumpigie makofi mazuri.